na vile hii trailer ya nyuma ndio ilikuwa na yumba yumba zaidi. Sasa hiyo ndio ilikuwa inacheza barabarani kama kiboko hivi. Sasa ikaja na spidi ambapo inafagia chochote chenye inakuta kwa barabara. Sasa ilipatana na hizo kuchi. Kama hizo kuchi tu angalau dereva tu angekuwa mwangalifu kidogo tu aingize kwa mutaro, angeepuka hii roli ianguke peke yake. Maana yake ilikuwa imekosa control kabisa. Ina yumba yumba mpaka sasa hii trailer ya mbele pia yenye imeshikana na kichwa nayo inaenda sasa haina control. Lori imekuja kama imeisha break kutoka Sachangwanu huko hivi. Akajaribu kuambiwa yeke aitoe kwa mtaro akakataa akakuja. Sasa kuja kufika hapa ndo akapata basi. Sasa kufika kwa basi ilikuwa ingie saidi leo lori. Mkono ni basi ilikuwa. Sasa yuko kuja hivi kagonga basi kwa saidi ya dereva. Ikapita na dereva ikakuja na dereva mpaka hapa hivi. Ikakuja na dereva mpaka hapa hivi penye tuko hapa hivi sasa.